macho tena jioni ya leo. Tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake, kwamba ametulinda, ametuongoza, na kwa ukuu wake ametufikisha tena siku hii ya leo. Jina lake na litukuzwe. Tumekuwa tukizungumza mambo kadhaa katika yale ambayo tumejifunza kwa majuma haya ambayo la pili linakaribia kuisha sasa, na nipende kuambia kwamba uendelee kumwomba Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aendelee kukufunulia yale ambayo tunapaswa kutenda kwa ajili ya wokovu wetu. Somo letu la kesho ninalitangaza kuanzia leo ili usije ukakosa. Somo letu la kesho linazungumzia, je, wafu wanaenda wapi? Ndugu zetu na jamaa zetu wanapokufa, na sisi tutakapokuwa tumefikia zamu ya kufa, je, tunaenda wapi? Ni kweli kwamba kuna kijiji cha wanaoshuka huko Ahera? Ilo ni somo letu la kesho. Somo letu la leo ni lile ambalo nilizungumza siku nilipozungumza habari ya tatizo la dhambi, kwamba ile aina ya nane ya dhambi, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ni dhambi gani hiyo? Na nimeipa kichwa kinachosema hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Kuwa karibu na Biblia yako, daftari yako na kalamu, ili uweze kusikia Biblia inasema nini juu ya dhambi hii. Nitaanza na kukupatia taarifa ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bomba Cruz wakati wa vita kuu ya pili. Rafiki huyu alistushwa na maneno haya ya rubani wa ndege. Alitangaza rubani wa ndege akisema, hatuwezi kurudi nyuma tena. Najua unapokuwa kwenye ndege, ndio maana unaambiwa uzime simu. Na wale wote ambao mna simu, kila simu ina kaalama ka ndege. Sijui kama ulishawahi kufikiria kwamba kwa nini kanawekwa kaalama kale. Kale ni maalum kabisa kwamba unapoingia kwenye ndege unakaweka, kanakata mawasiliano yote, kwa sababu kwenye ndege ni rubani tu na wale wasaidizi wake ndio wanaotakiwa kutoa matangazo ya aina yoyote ndani ya ndege. Hata kama umeona kuna shida, wewe unamuita yule msaidizi wa rubani ndiye aende sasa atangaze. Kwa maana wale waliokwisha kupanda kwenye ndege, chapanda kwenye ndege, mnaanza kupewa maelekezo. Na baada ya kupewa maelekezo, mnaambiwa kabisa kwamba rubani wetu leo ni fulani. Kumbuka wakati mmoja nilipokuwa nimeenda Amerika, tulipokuwa tunahitaji ndege sasa ishuke kwenye uwanja wa Michigan, rubani alitangaza, huu ni wakati wa kushuka, lakini hatuwezi kushuka kwa sababu uwanjani sio salama. Na ilikuwa na rafiki yangu, mimi nilikuwa nimekaa dirishani, na ile ndege ikatoka katika maeneo ya uwanja, tukaenda tukazunguka kwa muda wa robo saa juu ya ziwa la Michigan.
Yule rafiki yangu ambaye alikuwa amekaa pembeni akaniuliza, "Alo, wewe umekaa dirishani. Je, imeshafyatua ingalau tairi za ndege zimeshafyatuliwa? Maana hilo nalo ni tatizo wakati ndege inashuka. Kama kuna kitu chenye shida kwenye ndege ni wakati inapaa ikiwa kwenye running track iondoke, lakini wakati wa kushuka. Na huo wakati ndio unaambiwa fungeni mikanda." Sasa rafiki yangu huyu akaniuliza swali, "Leo wewe umekaa dirishani, ingalau chungulia huko uone ingalau tairi zimeshafyatuka." Nikachungulia nikakuta kweli tairi zimefyatuka. Lakini rubani amesema hatuwezi kushuka maana uwanjani kuna ukungu na haiwezekani kushuka. Sasa swala la kwanza ulio ndani ya ndege unafikiria, je, ndege ina mafuta ya kutosha kwa huo muda tulioambiwa tukae hapa? Unajua Waafrika huwa mara nyingi unafikiri mtu anaenda kupakia ndege ni chombo kilicho salama. Kama kuna chombo cha hatari ni ndege. Ndio maana wazungu wote mnapofika uwanjani alafu ndege imeshuka sasa inakimbia pale running track, wanapiga makofi kwamba ingalau leo tumefika tukiwa hai. Sasa usikilize. Wakati wa vita kuu ya pili, tangazo linatolewa ndani ya ndege, hatuwezi kurudi nyuma tena. Huyu rubani alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana kwamba kufikia hatua hii ina maana kuwa ndege yao haikuwa na mafuta ya kutosha kurudi uwanjani tena. Na unajua wale watu wa ndege huwa wanafundisha mambo mengine ambayo hata wakati mwingine hayafanyi kazi, lakini ingalau tu usiwe na ile pressure ambayo mwinjilisti alikuwa anatuambia hapa na mwalimu ya ugonjwa huu. Maana wanaambiwa kama umeshindwa kushuka kwenye uwanja wa ndege, kuna mambo mawili mbili wanaoruhusiwa ingalau kuokoa maisha. Ya kwanza ni baharini. Ya pili ni kwenye barabara ya lami. Hebu sasa wewe fikiria ndege siku moja ishuke kwenye barabara ya lami na magari yako hapo. Uone hicho kizaza. Maana barabara ya lami inafanana kabisa na running track. Ingalau tairi zinaweza zikafanya kazi. Baharini kama inalipuka, basi inawezekana maji yakazidi ili siungue kabisa, na yale maparachuti inawezekana yakakusaidia ukawa umeelea mpaka uokolewe. Sasa huyu anatangaza, anasema ndege yetu imeishiwa mafuta na hatuwezi kurudi uwanjani tena. Kwa nini? Walikuwa wameruka mbali sana, haikuwezekana kurudi nyuma tena. Ulisikilize vizuri jioni ya leo. Ni hali mbaya zaidi kama utafikia kiwango hiki katika uhusiano wako na Mungu. Ni hali mbaya zaidi kama mimi na wewe tutafikia kiwango hiki katika mahusiano yetu na Mungu. Hata hivyo, mamilioni wanakaribia hali hii isiyo na matumaini na hawajui. Na inawezekana na wewe ukawa mmoja wao. Kwa hiyo jioni ya leo naomba usikilize vizuri sana. Swali ni hili. Ni dhambi gani hii ambayo huwezi kurudi kwa Mungu tena? Na kwa nini Mungu asiisamehe? Hii ni dhambi ya namna gani ambayo nikishaitenda, ukishaitenda, Mungu hawezi kunisamehe tena? Swali namba moja. Je, ni mauaji? Lakini kama ni mauaji, mbona Musa alisamehewa alipomuua yule Misri akamzika, na baadaye bado Musa tunamuona ni mtumishi wa Mungu akiwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani? Maana yake Musa aliungama hiyo dhambi. Lakini je, ni udanganyifu? Kama ni udanganyifu, mbona Yakobo
alisamehewa kwa kumdanganya baba yake na kuchukua mbaraka wa ndugu yake Esau. Sikiliza katika Mwanzo sura ile ya 28 mstari wa 15. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe. Mungu anamwambia Yakobo wakati amelala kwenye lile jiwe akalifanya kama pilo, na malaika wakawa wanapanda na kushuka. Sasa Mungu anamwambia, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapo kufanyia hayo niliyokuambia. Kwa hiyo hapa tunapata jibu gani? Sio dhambi ya mauaji, wala sio dhambi ya udanganyifu. Lakini je, labda ni dhambi ya kumkana Yesu? Kama ni dhambi ya kumkana Yesu, mbona Petro alimkana Yesu na akasamehewa? Lakini je, ni kuwatesa watu wa Mungu na kukana nguvu zake? Kama ni hivyo, mbona Paulo alisamehewa na alikuwa na barua ya kuhani mkuu akielekea Dameski ili awatese watu wa Mungu? Lakini wengine wanaweza wakafikiria kwamba labda je ni dhambi ya uzinzi? Hapana. Kwa nini? Mbona Mariamu yule ambaye tunazoea kumuita Mariamu Magdalena? Hakuna baba anayeitwa Magdalena. Ni Mariamu wa Magdala, kwa sababu yeye alikuwa ni kahaba katika mji huo wa Magdala. Kwa hiyo wote wakamuita Mariamu Magdalena. Yaani Mariamu wa Magdala. Lakini yeye alisamehewa. Biblia inasema kwamba alisamehewa. Alimimina hata yale mafuta miguuni pa Yesu. Na Yesu akasema, huyu ameandaa maziko yangu tayari. Kwa hiyo Biblia inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, na atatusafisha na udhalimu wetu wote. Kama inavyoonyesha katika waraka wa kwanza wa Yohana, sura ya kwanza na mstari wa 9. Lakini kitabu cha Waibrania sura ya 8 mstari ule wa 12 anasema, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa hiyo Mungu bado anazungumza habari ya dhambi tunazofanya, kwamba yuko tayari kutusamehe. Sasa ni dhambi gani hii ambayo tukiitenda, nikiitenda, hayupo tayari? Kwa hiyo kama Mungu hakumbuki dhambi zako ukishaungama, kwa nini kuendelea kumkumbusha tena? Hiyo nakupa kanuni nyingine. Kama umetenda dhambi yoyote na umeungama na umeiacha, kesho yake baadaye unapoomba usiitaje tena, maana kama uliungama kwa ukamilifu, ameisamehe. Na anasema hata ikumbuka tena. Lakini katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 anasema, bali tienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Kwa hiyo Mungu anaahidi kutusamehe dhambi zetu. Bado swali liko pale, ni dhambi gani ambayo nikiitenda, ukiitenda, hata isamehe? Maana hapa waraka wa kwanza wa Yohana 1:7 anasema anatusamehe kabisa, na sasa tunatembea nuruni. Sasa ni dhambi gani hiyo ambayo haisamehewi? Mathayo sura ya 12 mstari wa 31. Mathayo sura ya 12 mstari wa 31 na 32. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu. Kila dhambi na kila neno
la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru roho hawatasamehewa. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Sikiliza fungu la 32. Naye mtu yeyote atakaye nena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakaye nena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa, wala katika ule ujao. Haya maneno naomba uyaweke mkazo katika akili yako na akili yangu, kwamba neno lolote nitakalosema juu ya mwana wa Adamu, niseme kwamba yeye sio Mungu, sijui nini, hayo yote nikiungama Bwana atasamehe. Lakini anasema nikikataa, nikinena neno lolote juu ya Roho Mtakatifu sitasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala ule ujao. Kwa hiyo hii sio dhambi ya kutenda, ni dhambi ya kutosikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo basi dhambi sio samehewa, naomba nirudie tena, sio aina ya dhambi, ila ile hali ya kumkataa Roho Mtakatifu. Sasa swali ni hili, kwani kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Ili sasa nikimkataa sasa nisisamehewe. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 6 na 13 neno linasema hivi. 16 mstari wa 8 na 13. Sikiliza. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ya kwanza ni kunihakikishia mimi, wewe, habari ya dhambi. Na ukisoma vile vile katika Yohana sura 16, anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Kwa hiyo sio ile dhambi ya wizi au ya uongo au ya uzinzi au ya uasherati, ni dhambi ya kutokumwamini Kristo. Alafu na haki, kwamba haki inapatikana kwa Kristo, haipatikani kwa mwingine yeyote. Haki ya Kristo ndio inayotupa nafasi ya kuingia makao ya milele. Alafu anasema na hukumu. Ukisoma vizuri katika Yohana sura ya 16 anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Yesu alipopanda msalabani akafa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, shetani inampasa hukumu, maana muda wake uliisha. Fungu la 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Haneni mambo yake mwenyewe, lakini yale anayoyasikia kutoka makao ya amani atayanena, alafu mambo yajayo atatupasha habari. Ndio maana tulipoanza kuzungumza juu ya kuamini kwamba Biblia ni ya uhakika, kwamba Roho Mtakatifu hawezi kujipinga, na yeye ndiye anayetufunulia, ndiye aliyewaongoza waandishi wa Biblia, na ndiye anayetusaidia kutafsiri Biblia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wakala wa Mungu kwa kuongoka. Yote tuliyosikia katika viwanja hivi, tusipomkaribisha Roho Mtakatifu, tunaweza tukawa na chuki na kulaumiana, badala ya kuona kwamba Biblia ndiyo imetuambia, badala ya kuona kwamba historia ya Ukristo ndiyo imetufikisha hapa, tutaanza kulaumiana. Lakini Roho Mtakatifu atatuambia kwamba hapa nilifanya hivi,
Lakini sasa unatakiwa ufanye hivi. Kwa sababu bila roho hakuna uongofu wala kusikitikia dhambi. Yale aliyotaka atufunulie kwa wakati huu. Sasa alipotufunulia na anavyoendelea kutufunulia, tufanye nini? Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana 1:9 anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Zaburi ya 86 mstari wa 5 anasema, kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wa kuitao. Haleluya. Sasa swali linalofuata, itatokea nini kama sikuungama dhambi zangu baada ya kuhakikishiwa na Roho Mtakatifu? Methali sura ile ya 28 mstari wa 13 anasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Rafiki unayenisikiliza na unayesoma Biblia yako, kumpinga roho ni hatari, kwa sababu itakuongoza kumkataa ambayo ndiyo dhambi ambayo kamwe Mungu hataisamehe. Roho anaponihakikishia dhambi au kuniongoza kwa kweli mpya, ziko kweli kadhaa tulizojifunza hapa na ambazo tutajifunza kesho na kesho kutwa mpaka Ijumaa. Na moja ya kweli tuliyojifunza ni kwamba ubatizo ni wa kuzamisha. Kweli nyingine tuliyojifunza, siku ya ibada ni siku ya saba ambayo imeitwa Sabato. Kweli nyingine tuliyojifunza ni kutembea katika amri kumi za Mungu kama zilivyoandikwa katika Biblia. Hizo ni kweli ambazo Roho Mtakatifu ametuongoza akatufunulia katika maandiko matakatifu Biblia. Naomba nirudie. Roho anaponihakikishia dhambi au kuniongoza kwa kweli mpya. Zaburi ya 18 mstari wa 44 neno linasema, kwa kusikia tu habari zangu mara wakanitii, wageni walinijia wakinyenyekea. Kwa hiyo neno linasema tunaposikia habari za Mungu, tusikie habari zake, tutii na kunyenyekea. Zaburi ya 119 na mstari wa 60 anasema, nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Neno la Mungu linasema ninaposikia roho anaponena nami kweli zilipofunuliwa, anasema nifanye haraka wala nisikawie. Paulo anawaandikia Wakorintho katika Wakorintho wa pili sura ile ya 6 anasema fungu la 2, kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ni sasa. Katika Wakorintho ile wa pili mstari wa 6. Sikiliza Matendo 22 mstari wa 16 anasema, basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukalitie jina lake. Haleluya. Ili nisifikie dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, anasema nifanye haraka kutembea katika zile kweli ambazo alizifunua. Hii ina maana gani? Niitikie bila kuchelewa. Itikia bila kuchelewa. Jana tulijifunza kwamba baba au mama au kiongozi wa dini, saa itakapofika katika ile tangazo ambalo Mungu amesema, ndipo mtakapojua kwamba mimi Bwana napiga, hakuna atakaye mwokoa mwenzake isipokuwa kila mmoja ataokoka kwa nafsi yake mwenyewe. Kwa maana kwamba zile kweli nilizozisikia mimi binafsi nimevifanyiaje kazi? Sasa onyo limetolewa zito na Mungu.
Mwanzo sura ya sita mstari wa tatu. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Ule wakati wa gharika walifikia kikomo ambacho Mungu asingeweza kuvumilia tena. Na somo letu la Ijumaa litatuambia kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa Adam. Sasa ni wakati gani roho anakoma kusii? Ni wakati gani roho anakoma kusii? Mathayo 13 mstari wa 13. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Roho Mtakatifu anapokoma kuzungumza kwangu na kwako, hata maneno sasa yasemwe kiasi gani, sisikii, sioni. Nitasema tu ngoja hayo yanapita, ni ya muda mfupi. Maana anasema roho anaponiacha sasa, sisikii wala sielewi, mambo yanakuwa magumu. Na unajua wakati mwingine, hebu ingia tu kidogo uangalie mtu anayefundisha chuo kikuu, alafu anasema hamjui Yesu, lakini anafundisha historia. Alafu akifundisha historia anasema mwaka wa 13 BC. Sasa BC yenyewe ni before Christ, na huyo anafundisha historia, lakini anakuambia Kristo ni nani. Lakini darasani anafundisha kwamba hapa ni kabla ya Kristo, lakini akija kwa masuala ya wokovu anasema mimi simjui Kristo ni nani. Hivi kwenye historia anafundisha. Sasa saa inapofika hiyo, Roho Mtakatifu anakoma wakati mtu anapokuwa kiziwi kwa sauti yake. Roho Mtakatifu anakoma mtu anapokuwa kiziwi kwa sauti yake. Hakuna haja ya kuweka saa, sikiliza. Hamna haja ya kuweka saa yenye kengele chumbani mwa mtu kiziwi. Kama mtu masikio yake hayasikii na unataka aamke saa 8 usiku, haina haja ya kumwekea saa yenye kengele, kwa sababu hatasikia, maana hasikii. Lakini kuna kesi ya pili, ila mtu anaweza kujifanya kiziwi kwa kengele ya saa. Yaani ametegesha saa mwenyewe, alafu saa 8 hivi aliyosema anataka kuamka, tayari simu yake inaanza kupiga, ananyanyuka haraka, alafu anaiminya. Ataiminya siku ya kwanza, anaminya siku ya pili. Siku moja inakuja, kengele haitalia tena. Ni kweli. Umesikiliza neno la Mungu mara ngapi? Wakati mwingine umesikiliza kwa mikutano kama hii. Wakati mwingine umesikiliza kwenye radio au kwenye television. Inawezekana wakati mwingine umesikiliza kwenye harusi. Chungaji fulani, padre fulani anafundisha ndoa, ukasikia neno la Mungu na ukasikia kwamba watu waishi hivi na hivi na hivi. Hiyo ni kengele. Wakati mwingine umesikia neno la Mungu hata kwenye msiba, na ukaelezwa na ukaona kwamba hili ni la kweli. Lakini kuna siku itafika hayo maneno yakisema, wewe utayaona ni ya kawaida. Sikiliza, ngoja nikupe mfano. Wanafunzi walio shuleni, iwe ni primary au secondary, hasa katika viwango hivyo vya elimu, wakati mwingine wanafunzi wanawatoroka walimu na anakwenda kula karanga chooni. Yaani wewe ukifika kwenye choo hicho huenda kinanuka sana, lakini unaweza ukashangaa wanafunzi yuko pale wanagawiana karanga au maandazi
yani bila shida. Wewe ndio unasikia harufu. Wao walienda siku ya kwanza wakasikia harufu, wakababaika babaika, wakala wakaenda siku ya pili, siku ya tatu na ya nne pua yao haisikii tena hiyo shida. Anayekuja ndiye anasema hapa kuna shida. Kwa hiyo hao anaweza akafanya chochote chooni, maana sasa pua yake haifanyi kazi. Na wewe nenda primary, nenda secondary, utakuta wanafunzi wengi wakiwatoroka walimu wao wanakula kule chooni. Wewe unaenda kwa mara ya kwanza ndio unasikia hiyo harufu. Lakini wengine hamna. Sasa nimekupeleka huko shuleni. Nenda tu hata stendi Moshi pale. Kuna vyo vya stendi. Mara nyingi huwa vinanuka sana. Lakini walio stendi wale wapiga debe, hata siku moja huoni hata wakishika pua. Wewe ukifika tu kwa sababu ni msafiri unashika pua haraka unajisaidia unaondoka. Wao hiyo harufu hawaisikii tena. Ni mara ngapi tumesikiliza neno la Mungu na kuna saa hatutalisikia tena? Usimzimishe Roho Mtakatifu. Kama ninaendelea kumzimisha, siku moja atanizungumzia na sitamsikia tena. Siku hiyo ikifika, kwa huzuni unisikilize. Anaondoka kwa sababu nilijifanya kiziwi kwa kusidi kwake. Nimepita mahali ambapo sitarudi tena. Waingereza wanaita point of no return. Swali ni hivi. Nifanye nini Bwana anapoleta nuru mpya ya Roho Mtakatifu? Fungu letu la kwanza ni ile anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Lakini ile Yohana 16 mstari wa 8 tulisoma, naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Lakini Methali sura ile ya 4 na mstari wa 18 na 19 neno linasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kitakiwacho. Hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Narudia, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Sasa naomba unakumbuka, siku moja nikukumbusha hapa, nilisema unapofanya hatua kwenda kwa Yesu hubadilishi dini, ila nuru imeng'aa, unaelekea kwenye mchana mkamilifu. Ulikuwa hujabatizwa kwa kuzamishwa, unafuata hiyo njia ya kubatizwa. Ulikuwa huabudu kama anavyosema, unaabudu sasa kama anavyosema. Yako uliofanya sawasawa na alivyosema, sasa unaendelea hatua baada ya hatua. Ndio maana Methali anasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Yohana sura ya 12 mstari wa 35. Basi Yesu akawaambia, sikiliza alivyowaambia waandishi na Mafarisayo. Shida ya waandishi na Mafarisayo ilikuwa nini? Hawakutaka kupiga hatua baada ya Yesu kuwaambia haya hayafanyiki hivi. Badala yake wakampiga Yesu vita. Sasa Yesu anawajibu kwenye Yohana sura ile ya 12, anazungumza anasema, basi Yesu akawaambia, nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. Sasa sikiliza, kanuni ya Biblia ni kuitikia mara moja bila kukawia.
kama nikikataa hata ile nuru nilionayo inaondoka na ninaachwa sasa gizani. Hiyo ndio kanuni ya Biblia. Mungu haleti nuru mara moja kwa sababu ya kile kipindi cha zama za giza. Hakuleta nuru mara moja. Ndio maana hata kwa kina Martin Luther, hata kwa kina Jerome, hata kwa kina John Hasi, hakuleta hiyo nuru mara moja. Inakuja hatua kwa hatua. Mtu aliyetoka gizani, huwezi kumletea litali kubwa mara moja, atachanganyikiwa na hiyo nuru. Neno la Mungu baada ya zama za giza haliji mara moja tu. Linakuja hatua baada ya hatua. Kazi yangu mimi na wewe ni kufuata hiyo nuru inavyoongezeka. Ngoja nikupe mfano. Unapoondoka usiku wa manane unaenda mahali fulani, jua halichomozi mara moja. Kila saa inavyosogea nuru inaongezeka, inaongezeka, hatimaye kunakuwa ni mchana mwangavu. Jua linaonekana. Na masafari ya mbinguni ya kiroho ndivyo ilivyo. Nuru inapofunuliwa inapaswa kuifuata hatua baada ya hatua. Giza hili linaletwa na kukataa, na mwisho wake ni kumkataa roho, na sasa ananiacha bila tumaini. Swali ni hili. Je, dhambi yoyote yaweza kuwa dhambi ya kumkataa Roho Mtakatifu? Ndiyo. Kama nitasisitiza kukataa, kuungama na kuiacha. Mfano, jioni ya leo nikupe mifano kadhaa. Yuda Iskarioti alikuwa na tamaa ya fedha. Lucifer alikuwa na kiburi. Mafarisayo walikuwa na kiburi. Kwa hiyo naweza kukataa au kukubali. Sikiliza, unisikilize, hili nalotamka ni zito. Naweza kukataa au kukubali, lakini siwezi kuchagua matokeo ya uchaguzi wangu. Uchaguzi ni wangu. Naweza nikakataa au nikakubali, maana hapo nina uchaguzi. Lakini baada ya kuchagua, siwezi kuchagua matokeo ya uchaguzi wangu. Kwa mfano, unapoambiwa usiondoke usiku hapa KCU kwenda kule Juma Mzee, maana hapo njiani utakutana na majambazi. Una uhuru wa kusema siendi na ngojea asubuhi. Lakini una uhuru wa kusema sasa ninaenda tu. Sasa ukishaamua kwenda tu, huna uhuru wa kuchagua kutokutana na majambazi. Hao majambazi watakuja tu, maana ulishachagua kuondoka. Daudi alitambua hili baada ya kutenda dhambi katika Zaburi ya 51 mstari wa 11. Lakini mwingine ni Ephraim. Alikataa sauti ya Roho Mtakatifu na mwisho Mungu alisema muache. Sikiliza katika kitabu cha Hosea. Hosea sura ile ya 4 mstari wa 17. Anasema Ephraim amejichangamanisha na sanamu. Muache. Kama ukweli umefunuliwa alafu nimekataa, inakuwaje? Sikiliza. Wathesaloniki wa 2 sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Ana maneno haya mazito. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea. Sikiliza. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Fungu la 11. Kama nimepewa kweli alafu nikakataa ili niokolewe. Sikiliza fungu la 11. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotovu, upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Naomba nirudie hilo fungu la 11. Ni sito. Kwamba nikikataa kufuata kweli, sasa Mungu anafanya nini? Kwa hiyo Mungu
hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Haya ni maneno magumu sana. Nikikataa, ukikataa ukweli niliyousikia, sauti ya roho itakoma kwangu, itakoma kwako. Bwana atakupa roho ya kupotea. Hiyo ni hali nzito. Sasa matokeo yake ni nini? Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, mstari wa 22 na 23, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Jioni ya leo, sikiliza. Biblia inasema, mkumbukeni mkewe Lutu. Yesu alisema, mkumbukeni mkewe Lutu. Na ujumbe huu ni wetu leo. Kwani mke wa Lutu alifanyaje? Luka sura ile ya 17 mstari wa 28 kwenda 32. Sikiliza Biblia inavyosema. Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Sikiliza. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Itakuwaje? Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa. Kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Alafu anamaliza na fungu la 10 ya 32, mkumbukeni mkewe Lutu. Kwani mke wa Lutu ilikuwaje? Kwa nini Yesu alitumia kielelezo hiki? Kwa nini analinganisha kipindi chetu na cha mke wa Lutu? Anatumia hili ili kutoa onyo kali kwetu leo. Akiwa nguzo ya chumvi, watu wanasogea taratibu kutoka kwa ukweli. Sio swala la siku moja, wanasogea taratibu. Hatutakuwa na mioyo iliyogawanyika huko mbinguni. Ndio maana Mungu anataka tutembee katika kweli yote. Katika Mathayo sura 24 mstari wa 12 anasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Huko mbinguni hakutakuwa na mioyo iliyogawanyika. Luka sura ya 14:33. Basi kadhalika, kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Sikiliza rafiki mpendwa. Kisa cha mfanya biashara ndani ya Biblia, aliyeona lulu na akauza vyote alivyo navyo akanunua lile shamba. Mke wa Lutu ni mke maarufu. Kwa nini? Maana ni ndugu wa Abrahamu. Sasa tatizo la mke wa Lutu lilikuwa nini? Katika Mwanzo sura ya 13 mstari wa 12, Biblia inasema, Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lutu na familia yake walijichanganya na Sodoma na Gomora, akapoteza mke, mali na vyote. Lutu alichagua kuweka familia yake kwenye mazingira magumu ya wokovu. Hakupanga kupoteza chochote. Matokeo, alipoteza mke, alipoteza mali na karibu hata maisha yake mwenyewe. Mke wa Lutu hakusogelea Sodoma tu, lakini Sodoma ilimsogelea. Alitenda vitu vizuri. Sikiliza. Kifo kilikuwa kwenye visigino vyake, lakini akatangatanga.
maisha na usalama vilikuwa vinamngojea mlimani, lakini alitangatanga. Narudia, mke wa Lutu. Yesu anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Kwa nini? Kwa sababu kifo kilikuwa katika visigino vyake. Waingereza wanasema with death at her heels she lingered, with life and security awaiting her on the mountain top she lingered. Kifo kilikuwa kinaninginia katika visigino vyake, bado alitangatanga. Maisha na usalama vilikuwa vinamngojea juu ya mlima, lakini mke huyu alitangatanga. Tatizo la mke wa Lutu ni nini? Alipenda dunia kuliko kumpenda Mungu, bali aliamini ukweli, alijua anachotakiwa kufanya, alitaka kuokolewa, lakini bado alisita sita. Rafiki, jioni ya leo na kuomba usisite sita. Mwisho, wengi tuko kama mke wa Lutu, tuna sita sita, tuna kawia kawia. Mwisho aliamua kuanza kutoka, yani aliamua kuanza kutoka. Sikiliza Kutoka 19 mstari wa 17, Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu, wakasimama pande za chini za kile kilima, ila hakufikilia mlima. Biblia inasema aliangalia nyuma. Mungu ana maana na vile alivyosema. Angalia vielelezo hivi nakupa jioni ya leo. Kielelezo cha kwanza, watoto wa ardhi walileta moto wa kigeni. Mungu aliwapatia maelekezo ya namna ya kutoa kafara. Ule moto ulikuwa unashuka wenyewe kutoka mbinguni. Wakaenda kwenye ulevi, wakaenda kwenye uzinzi na washerati. Hatimaye wakija wakakuta moto umezimika. Wakaamua wakachukue moto wa nyumbani mwao, na walipouleta tu ili wawashe pale madhabahuni, moto wa Mungu ukashuka ukawalamba. Ndio ulikuwa mwisho wa watoto wa Aruni. Kuhani mkuu. Kilicho wafanya ni nini? Leo tunabishania siku ya ibada, mjadala mzito sana, lakini kumbuka Mungu alisema na habadiliki. Na Adamu na Abihu walileta moto wa kigeni tu. Mfano wa pili ni Mathayo ile 7:23, kwamba huenda sina au huna kosa lolote ila moja tu, kwa yale Mungu aliyosema na wewe umebadilisha. Huenda hata hukai ibada na wala huchelewi, huenda hata unaimba kwaya, huenda unaomba sana. Kumbuka ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Namba tatu, Sauli. Mungu alimwambia alipoenda vitani asilete chochote, ila akaleta kondoo na ng'ombe. Anataka kuhalalisha kosa kwa kufanya ibada. Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Namba nne, usicheze, nisicheze na vitakatifu. Sabato ni takatifu, ndoa ni takatifu, zaka ni takatifu. Namba tano, usisahau kula tunda kwa Hawa, kumeleta shida mpaka leo. Sita na mwisho, wakati kwaya inapojipanga, mke wa Lutu alikabiliwa na sauti mbili. Na mimi na wewe leo hapa Maiga tunakabiliwa na sauti mbili. Mke wa Lutu alikabiliwa na sauti mbili, sauti ya Mungu mlimani na sauti ya bondeni, umaarufu na starehe na sauti ya Sodoma. Rafiki, jioni ya leo ninakualika, wakati kwaya wanapoimba, chagua Yesu katika maisha yako. Chagua kutembea katika kweli zilizofunuliwa katika viwanja hivi. Kwa gharama yoyote Mungu atakuwa pamoja nawe. Kumbuka, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu
ni dhambi ya kufunuliwa ukweli. Alafu nakataa, nakataa, na kuna siku ukweli huo hautafunuliwa tena. Ndiyo alivyofanya Efraimu. Na mwisho Mungu anasema, Efraimu amejichanganya na mataifa. Efraimu anaabudu sanamu. Mwache. Elewa, sauti hii za Mungu zinazoita hazitaendelea milele. Kuna siku zitakoma. Mke wa Lutu aligeuka nyuma kwa kutanga-tanga. Hakufanya maamuzi mara moja. Aliamua kuondoka, hatimaye akaahirisha. Ninakuomba yale maukweli uliyosikia katika viwanja hivi, fanya uamuzi sasa, usisite. Nikueleza kwamba bado siku ile ya Jumamosi tutakumaliza mkutano huu, tutakuwa na ubatizo kwa wale ambao wameamua kutembea katika ukweli. Na kualika na wewe uandikishe jina lako. Tembea katika ukweli, hutajuta, maana Roho Mtakatifu anazungumza nawe. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Umetufunulia tena kwamba ile dhambi aina ile ya nane ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni wakati anapotuita mito kadhaa, na hatimaye tukikataa atatuacha tusisikie hiyo mito tena. Nawe umetufunulia kweli katika viwanja hivi hapa KCU Maiga. Naomba utuwezeshe kutembea katika kweli. Usiangalie dini wala dhehebu, usiangalie mkubwa wala mdogo. Kila aliyeamua, mkamate katika viganja vyako, mfunulie kweli na utembee naye maisha yake yote. Bwana naendelee kutubariki na kututakasa katika jina kula thamani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Amina.